Mheshimiwa Rais, I want to tell you today from Kakamega. Watu wenye umepatia kazi wamekuingiza kwa mbaya sana. Mtu ambaye anaitwa Minister for Trade, mtu ambaye anaitwa Waziri wa Energy, na mtu ambaye anaitwa your economic advisors, lazima watuambie sisi wa Kenya, what did they mean? Loba bola bakulanga makure from government to government, then things are worse. You suck these people kwenye ipe ya makura yikalushe hasi. I was elected in this country of Kenya to serve the poor. I don't care whether the rich people find petrol rich expensive, but I care bana bapotopota nebaka yoko tsuka makura mupijabiji. President Ruto, suck these people, otherwise serikali yako sasa at a small function like this inaanza kukaa kama iko na sura mbaya. Kweli urongo.